Umependeza mwanangu sasa hivi? Umenona? Au ndo kijukuu hichi kinakuja? Na vile vile huyu dada mwenyewe ameathirika. Pili uzazi ana. Huyu alifikiriaje? Sisi wako tunakwambia kasi kweli boga si. Wewe ni boga si hauna akili. Yaani akili zako zote ziko tumboni huko. Natarajia kupata mtoto wa kupata ni mjamzito. Naam. Nimekuja kwa sababu sielewi. Sielewi kivipi. Kesi tumeshinda. Si ndio? Mahakama imeshaamuru kwamba nipewe vitu vyangu. Si ndio? Nini kinaendelea? Kinachoendelea ni kukabidhiwa mali zako. Kwani hujakabidhiwa bado? Sijapewa chochote. Kwa nini? Ndio maana niko ofisini kwako mkuu, maana wewe ndio unaelewa haya mambo. Huyu bwana umemfuata ofisi? Sijamfuata. Okay. Kwani utaratibu ukoje? Kesi imeshaisha, mahakama imeshaamua nipewe. Nani anatakiwa nikabidhi mimi hiyo vitu? Huyu au mabroka ndio wanatakiwa waje wafanye hiyo kazi ya kukabidhi, ya kumtoa yule bwana na kukukabidhi wewe. Sasa sielewi ni kwa nini hawafanyi hiyo kazi. Na mara kadhaa nimekuwa nikiwasiliana nao. Lakini fanya hivi, kama kweli hilo halijatokea, si ndivyo? Na muda wake umekwisha, muda ambao umetolewa na mahakama umekwisha. Sasa wacha mimi nikiwa katika nafasi nzuri nizungumze, nimpigie simu yule broker, maana namba yake ninayo, alafu nione ananijibu nini. Lakini nakuhakikishia ndani ya wiki hii hicho kitu kitakuwa sawa. Naomba nisaidie sana kwa sababu tumeshakula ng'ombe mzima, tutashinda kikisema kidogo. Hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kushindwa kumalizia mkia toni. Niamini mimi. Naomba ufuatilie hilo swali. Sawa. Hamna shida. Mimi sio mkaji sana. Karibu sana. Asante sana. Haya. Tutawasiliana. Hamna tatizo. Ndiyo bwana Utiki. Habari za majukumu? Mimi nashukuru mambo yanakwenda. Isipokuwa kuna jambo nilikuwa nataka tuzungumze kidogo. Ni kuhusiana na ile court order aliyopewa yule jamaa Abdul yule. Sasa kiongozi, mimi ninachoshangaa ni kwamba huyu bwana zile siku alizopewa zimekwisha juzi, lakini mpaka sasa hivi hajatekeleza chochote. Ndiyo, mimi juzi nimepita pale nimemkuta yupo tu. Jana tena nimepita amerelax, wakati hii issue imeisha tangu juzi. Sasa hebu niambie, mteja wangu mimi anataka kuingia na kuendelea na shughuli kwenye ile ofisi, tunafanyaje sasa? No, mimi nahitaji uje
uje pamoja na watu wako ili tuweze kunani kufanya kumuhamisha pale, tuendelee na mambo mengine. Mimi nina mambo mengine, nina kesi nyingine chungu mzima natakiwa kuzimaliza kiongozi. Kwa hiyo muda wa wewe kuja nipange mimi. Okay. Basi mimi hata kesho by saa 4 na kuomba ofisini. Yeah, njoo ofisini kwangu alafu tutachukuzana tutakwenda kumondoa. Yes, nitashukuru sana. Asante, asante. Okay. Habari ya kazi bwana. Habari yako bwana. Mimi naitwa Otiki. Ni broker. Nadhani barua ulishapata ya kuambiwa kuhama hapa. Kwa hiyo nimekuja kwa mujibu wa sheria uje utoke kwenye ofisi. Leo naongea kutambulisha kwangu. Nataka nikuoneshe kitambulisho. Kaki kushika soma shwa soma pano umeona sasa bwana rudisha hii hapa au ni kusoma ndugu sasa wote ni soma leta soma hapa hii kama sio sisi boss umeona nenda rudisha eh unachotakiwa ni kutoka kuachia ofisi. Umekaa muda mwingi sana kwenye ofisi, muda uliopewa na barua unayo, utii sheria. Kwa nini wewe hutaki kutii sheria? Ofisi ya kwangu. Kwa nini hutaki kutii sheria? Utii sheria vipi wakati ofisi ya kwangu? Umetoka kama sio kulesia barua juzi utoke hapa katika ofisi. Tunaenda na muda hapa. Unataka kushurutishwa, ti sheria. Eh? Sasa wewe unachukua mtu wangu hapo unachukua. Kila kitu unatakiwa ukiache. Acha kila kitu bwana, tunaomba utoke kwenye ofisi. Sasa hivi. Wewe na koti. Eh. Baada ya leo. Unachotakiwa kutu. Kama ulivyo. Kamanda, fanya. Sasa nachukua kombe changu na kumrudisha kwenye ofisi. Ndio ofisi, mali ya ofisi. Amka tolo. Ndio nakwambia wewe barua ya mahakama unayo, leo siku ngapi unataka kutoka kwenye ofisi yako? Ndio ofisi ya kwangu, sasa nyinyi nini mnaniambia? Ndio hiyo, kwa mujibu wa sheria hiyo. Nisema nifanye kazi yangu. Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Nipite hapa wakati fanya kazi yako. Tunaomba uondoke, mahakama tayari barua imesha. Barua hii hapa, mbona unataka kutii sheria? Najivunia na mimi tu hapa. Ondoka ofisini. Kila kitu acha hapa. Yato hapa wakati wa kuna chukua kwa wewe cha kufanya. Hali yako kama jinsi ulipoondoka bro, samahani. Hebu pita njia hiyo. Pita njia. Siomba uko. Acha hiyo. Watu karubeta wangu unaondoka nayo. Bwana wewe utaki kubeba chochote. Hebu acha hapa kila kitu kilicho, sisi tunaambia wewe unatoka kama ulivyo. Sawa? Sikarubeta hapo. Wewe kila kitu kiache. Usibaki kama kila kitu kimesema, kila kitu kiache hapa hapa. Unaonekana profi. Kaona nataka kutumia nguvu. Mimi na vitu vyangu nimeviacha hapa na ngane tu kitakio nyoke tu. Usichukue chochote. Na mna wala kitu kitu kingine mimi hapa nimeweka mwenyewe. Umeelewa? Sasa nyinyi mnakuja hapa wewe. Mimi hawezi kwa mimi nitoke nje huko na nani tu hivyo bwana. Bwana uko. Hebu fanya kazi yako bwana. Unachelewesha, kuna msemi nyingi za kwenda kwa kwa watu. Nyinyi mnaniambia mtu nitoke nje wakati mnajua kabisa mimi kuna vitu. Kuna watu kibao wanaenda kutolewa. Ndio juzi tu. Ndio nakwambia kuna kazi nyingine usitoe. Utakulipa fidia sasa. Na hiyo fidia vipi wakati ya printa mimi nimenunua juzi tu. Ndio bwana toto toto. Sababu mimi nasema ni printa na nini hapa ni. Sio hivyo bwana. Basi ondoka. Ah, samahani tena. Fungua ofisi ya kwangu. Mimi ofisi ya kwangu ipo na nyi basi tu bwana. Ndio muda ushafika tu. Ndio ofisi ya kwangu. Ndio ondoke muda ushafika bwana. Tuna sehemu kibao za kwenda kukabani kutoa watu wengine. Sio hivyo. Tuli kwanza kwanza. Kakae. Samahani, tunaomba. Tunaomba funguo ya gari. Funguo ya gari ya nini? Tunaomba funguo ya gari. Yaani kila kitu unatakiwa ukiache kwa mujibu wa mahakama. Asikiliza kwanza. Eh. Nyumba yangu mmechukua. Eh.
ofisi nimewachia kama hivyo. Gari yenyewe nitajie mimi ndio nilale mwafu ni madaku na ni madaku. Kwa mujibu wa sheria hiyo tupe funguo yetu bwana. Wewe kijana unaonekana uko safi nini? Naomba funguo ya gari, usifanye mchezo. Hauwezi kupeleka, utachukua taxi mwenyewe hapo utakajua. Sisi kazi yetu ni kuchukua mali na kuokabidhi wenyewe. Basi, naomba funguo ya gari. Naomba funguo ya gari bwana. Ti sheria. Funguo bwana, utua sheria bila shuru. Yani mnataka mimi nikale wapi bwana? Wewe utajua pa kulala, kama usafiri utachukua taxi ziko nyingi zinazunguka hapa. Tunaomba funguo yetu ya gari. Tunaomba funguo ya gari hiyo. Sawa bwana, naomba funguo ya gari. Tunaomba funguo ya gari bwana. Nataka tuingie kazini. Fanya, fanya kazi yako. Naona analeta mambo ya kiuni. Haya fanya haraka. Kabisa funguo. Bwana chukua. Fanya kwa mujibu wa sheria, fanya kazi yako fanya. Wewe hapa. Wewe namna gani bwana? Mtaona. Au unataka afande muite ni muite size size na tatizo vingine. Sawa, nyinyi kwenye wajanja tutani. Wajanja nini? Nenda bwana leta peli. Cheki gari. Shafunga. Atende ofisini kwa kabisa nani. Ah, sawa bwana. Sawa. Ah, okay. Mwache aondoke na kila kitu na mimi tena kwa kufikiri shamaliza. Eh, ni bado ni vitu vingine ambavyo vinatakiwa kabisa. Ah, kuna vingine tena. Hapa natakiwa ni sign. Ah. Tena kwa sign. Huyu bwana
haikuwa kazi rahisi kutoka kwa namna ambavyo wale mabroka walivyoniambia. Maana yule mmoja bwana Otiki yule tunawasiliana sana kwenye masuala ya kesi nyingi ambazo zimekuwa ziki wakipewa mabroka, yeye ameshiriki zile ambazo mimi nimekuepo sana. Namjua ni mtu mtendaji mzuri, na aliniambia jamaa hapa ilikuwa kazi kumoa. Kila kitu anasema hiki changu, hiki changu. Alikuwa hataki kutoka. Alikuwa hataki kutoka. Alikuwa hataki kutoka. Wewe ukisikia ikifikia mahala mtu mzima anang'ang'ania mpaka chai, soda, sijui nini. Ni kuchanganyikiwa kuliko pita kiwango. Kwa hiyo sasa bwana Tony, kitu cha msingi ni kufanya kwanza ukaguzi wa kila sehemu. Uangalie na humu kama kuna vitu vimekaa ovyo ama sawa kwenye kompyuta zako, laptop zote, kwenye kabati hizi, hata kitu ulichokalia nacho kiangalia vizuri. Sawa sawa. Au sio? Yaani mheshimiwa, huwezi kuamini, yaani ni furaha, lakini furaha ya kupatana na nani? Huzuni. Sio huzuni sana. Yaani yeah. Yani wakati fulani wakati sikutegemea katika maisha yangu kama ningeweza kuweza kupata hivi vitu vingi. Tegemea, tegemea, na tayari imeshatokea, huo ndio ukweli. Na inabidi ukubaliane na ukweli kwamba mali hii ilikuwa ni ya baba yako, na kila kitu kilichokuwa kimepotea sasa kimerudi tena mikononi mwako. Kwa hiyo kuli kwa sisi. Hata najua. Sasa hivi atakuwa mtaani tu huko anapiga piga tamtarira zake, kwani kuna kitu gani tena atakachoweza kufanya saizi? Kwa ameachiwa huru tu. Sikukua kuna kesi, lakini ni kesi ya mauaji au imekuwaje? Kesi ya mauaji, Abdul. Haya mambo mengine tunatakiwa kuiachia mahakama. Kwa sababu gani? Ndio. Kwa sababu kesi ya mauaji sio sisi tunashtaki. Hiyo ni kesi ya jamhuri ndio wanashtaki. Sisi pengine tunaweza tukawa tunahisi kuwa yeye ndiye aliyeua. Je, ikija kubainika kuwa sio yeye aliyeua? Kwa hiyo tuiache polisi endelee na uchunguzi wake, lakini pia mahakama itakapokuja kutafsiri sheria ndipo atakapoweza kutiwa hatiani. Kwa uchunguzi unaendelea lakini. Yeah. Unaendelea. Sawa sawa. Sija kaachiwa huru huyu bwana. No. Kama ta. Usiwe na wasiwasi. Asante mheshimiwa. Kuwa na amani. Asante sana. Haya. Haya. Pole sana. Ah, ndio hivyo tena. Samahani brother, lakini nilikuwa na concern fulani. Unajua mimi siku zote napenda maendeleo ya kampuni yetu. Sasa hii siku za karibuni nimeona kama vile mahusiano kati yako wewe na Abdul kama vile hapo sasa kuna tatizo. Hamna tatizo tu. Hamna tatizo lolote. Sasa mimi siku zote napenda sana nijifunze kutoka kwenu nyinyi kama wakubwa zangu. Kwa kuna jambo lingine nilikuwa ningependa kujifunza kutoka kwako. Yeah. Nikisemaga nasema lazima sikuimuulize bro. Kuna yani jinsi mlivyoanzisha kampuni hadi sasa hivi mmeweza kuwa successful vile. Yeah. Yani kitu kimoja ambacho na mimi nikifanya kazi natamani siku moja na mimi niwe kama nyinyi. Kwa nini mlianzaje? Siku zote katika kampuni mkiwa na maelewano hasa na mabosi wa juu, kampuni lazima itakwenda vizuri sana. Of course mimi na Abdul tumetoka mbali sana. Tumesoma wote. Kwa hiyo yeye baada ya kuona ile kampuni, mimi pia nilikuwa na kampuni yangu ambayo ina deal na vile. Kwa hiyo tukajikuta kwamba ni lazima tu share. Yeye Abdul nilimkuta akiwa na ile kampuni, lakini kidogo kampuni yake ilikuwa kubwa na ina jina kidogo, kwa hiyo mimi nikaongeza mtaji pale ndio tukaanza kufanya biashara wote kwa pamoja. Kwa hiyo kama vile na share zaba ya nusu kwa nusu. Shares kubwa kidogo. Shares zina tofauti kidogo.
Shia zina tofauti kidogo, mwenzangu yeye yuko juu kwenye shia yake. Kwa hiyo hata kwenye mapato kidogo, yeye anakuwa yuko juu kidogo. Kwa hiyo mkuta tayari yeye alikuwa na kampuni. Wala kujua chimbuko lake wala chochote. Unajua vitu, kuna vitu vingine, mfano labda tuone mimi kama mimi. Mfano mimi na wewe tumekutana pale. Uwezi kujua mimi chimbuko langu liko vipi. Of course hata kama najua, siwezi nikakwambia alianzaje, alikuwa kafanyaje. Umeona? Hiyo inabaki kwa siri yangu au siri yake. Magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.